Watoaji huduma za bima wameitakiwa kuweka mikakati ya kuwajumuisha Wakenya zaidi katika mipango ya bima kupitia kampeni za uhamasisho kwa umma. Wanasema kuwa ufahamu wa masuala ya kifedha utawasaidia watu binafsi na wafanyabiashara wengi zaidi kuelewa umuhimu wa bima na kuimarisha ustahimilivu wao wa kifedha. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya bima ya Quigito, Peter Ashira, amesema kuwa dhana potovu, uelewa mdogo na ukosefu wa habari kuhusu bima ni vikwazo vikubwa katika ukumbatiaji wa huduma hizo. Alitoa wito kwa kampuni za bima, watekelezaji kanuni, waajiri na washirika wengine kushirikiana katika kuelimisha umma kuhusu faida ya bima na aina mbalimbali za huduma zinazopatikana. It's educational because you'll hear people say insurance doesn't pay. I know them. I mean, how do you know? It's just that, or fine prints. Insurance has fine prints, and then within those small prints, they give you cover and take it away. And it's just an educational issue. I will let people know. I will call people out to procure insurance. Insurance is very good. Na viongozi wa kike wamewarai wadau katika sekta ya usawa wa kijinsia kuongeza jitihada za kushirikisha zaidi wanawake katika maamuzi muhimu na nafasi za uongozi katika nyanja zote. Wakizungumza wakati wa kikao cha mpango wa wanawake kwenye uongozi katika Chuo Kikuu cha Nairobi, wanachama wa vuguvugu la Women Caucus walisema licha ya hatua zilizopigwa, wanawake bado wanakabiliwa na vizingiti vinavyowazuia kupata fursa za uongozi kwenye siasa, biashara, elimu na huduma kwa umma. Viongozi hao walihimiza mashirika ya serikali, washirika wa maendeleo, sekta ya binafsi na mashirika ya kiraia kushirikiana katika kukuza sera zinazotilia maanani usawa wa kijinsia, kuimarisha mipango ya uwezeshaji na kuwekeza katika kuwakuza wanawake na wasichana.